Habari, leo tutajifunza namna ya kubandika waste slimming patch. Actually unaweza kutumia waste slimming patch wakati huo ukiwa pamoja umetumia na belly slimming patch. Waste slimming patch zinasaidia kuondoa nyama za uzembe pamoja na kuchonga kiuno. Hii ni namna ya kuvaa hizi waste slimming patch. Utaondoa gundi katika hii patch yako. Then, utabandika sasa huko kwenye nyama uzembe zako. Utabandika vizuri kama hapo unavyoona. Utachukua pati yako nyingine, utaondoa gundi tena. Utaondoa gundi yako. Utabandika tena huku kando ya pili ambapo unaona kuna nyama uzembe. Kwa hiyo hizi unaweza kutumia zote kwa pamoja. Wakati huo huo umetumia bell patch, unaweza kutumia na waist patch. Ukatengeneza shape yako nzuri. Waist patch utatumia masaa 6 hadi 10 ambapo utafanya vile vile kama ambavyo belly patch unafanya. Asubuhi ukiamka unaweza kuoga nayo ili ikupe urahisi kwenye kubandua.